Taarifa ambayo pia ni mtazamo mkubwa sana wa viongozi wa kiserikali ndani ya nchi ya Kenya ni kuweza kuiasa pia chama pinzani ambacho kwa sasa hivi kimeonekana pia kuweza kureact kwa ukubwa, na hata ndani ya ule umoja uliokuwa unaendelea kati ya Kenya na Tanzania, manake bado upo na utaendelea kuwepo, na kwa ushauri zaidi na msimamo lakini pia na mtazamo kwa Rais William Ruto ambaye pia na yeye amekumbwa na kashikashi na changamoto mbalimbali, basi uhalisia ni kwamba bado amekuwa na msimamo kazi wa kuendelea kumsapoti Rais Samia Suluhu Hassan na kuweza kuwaomba pia chama cha Demokrasia na Maendeleo kutoruhusu kufanya maandamano ambayo yanaweza yakaharibu pia mfumo lakini pia na kuleta vurugu ndani ya nchi ya Tanzania, huku akiweza kuamini kwamba kutokana pia na historia jinsi inavyozungumza na hata uhalisia wa babu zetu na watu wote ambao walikuwa kwa kipindi cha nyuma walichokuwa wanapigania uhuru, ni kwamba Tanzania na Kenya ni moja kati ya nchi ambazo zilikuwa zina amani na uhuru wa kutosha mara baada ya independence kuweza kuchukua wakati wake. Sasa kwa hivi sasa imeonekana wazi kwamba kadiri siku zinavyozidi kwenda, kuna baadhi ya watu ambao wanataka kuharibu pia ule mfumo ambao ulikuwepo kwa nchi ya Kenya na mfumo uliokuwepo katika nchi ya Tanzania na kuleta vurugu na kuhamasisha vita na maandamano ambayo yanaweza yakaleta uvunjifu wa amani katika nchi husika. Hayo yote yapo kwenye mtazamo wa rais wa Kenya ambaye ni William Ruto, lakini pia na baadhi ya viongozi ambao pia wanasupport na wanakubaliana kwamba issue ya maandamano ni issue ambayo imekuwa ikiletwa na wachochezi ama wapinzani kuonekana ni kwa sababu pia ya uchu wa madaraka. Nafikiri hayo yote yanafanywa kwa sababu tu ya uchu madaraka, hakuna kingine kinachofanywa zaidi ya swala zima la madaraka tu kwa wapinzani.